Kwa majina mimi naitwa Paul Juma Msumba. Sasa sisi tumekuwa neglected, barabara hakuna hata mtu ambaye anaweza kuja rekebishie sisi barabara. Na hapa ndani hapa unaona hapa Nyandwiri iko hata watu wako na magari nini. Sasa hakuna gari inaweza ingia. Ukiwacha gari yako huko kwa barabara ukiamka asubuhi unakuta spare parts imeibiwa. Na hapa Nyandwiri tuko na shida. Mimi mwenyewe nimeenda kwa MCA mara nyingi sana. Nimeandika mpaka memorandum mpaka Siaya County. Yeah, akuna copy, sisi tuko na copy. In 2020 there's a memorandum, I have a copy. Nobody attended to me. Wakati nilirudi nilipata report wanasema Nyandwiri hakuna watu. Sasa sisi tumekuwa neglected hapa. Just like this. Badala ya kuandika hiyo barua, tractor moja aliletwa. Engineer huko Siaya alikuja akaangalia tukafikiria pengine atatengenezea barabara ya kuingia. Tractor kuletwa hapa ilichimba tu hii barabara vile iko hakuna maram na ndiye aliongeza kuchimba hiyo mtaro unaona. Sasa hiyo mtaro hapa nyuma hapo River Nzoia iko tu hapo. Sasa River Nzoia kama juice ambayo ilikuwa imejaa. Watu walikuwa natoa samaki hapa. Hii ilikuwa River Nzoia. Hiyo ndio shida tuko naye hapa. Sawa sisi ile kitu tumechoka na tunaomba tu hata sisi tunalipa ushuru. Na kawaida unajua ushuru ya maisha ya sasa ni juu sana. Unalipa ushuru na uwezi ingia kwako. Mvua ikinyesha nini unalala nje. Kwa hivyo tunaomba Nyandwiri Village iko maboma nyingi sana vile unalala na hawezi ingia. Hakuna barabara hapo. Iko tu bila sasa unaona hii ndio main gate tu Nyandwiri. Hakuna tunaomba tu mtu alete tractor atutengenezee barabara tu hatuna shida na barabara ndio tunataka. Hapa nyuma pale unaona hapa nyuma tuko na samba kubwa sana. Inaitwa Wios. Wios is over 45,000 acres of land. And we are doing farming there. Almost a quarter of maize inakuliwa hapa Ugenya inatoka hapo. Hapa nyuma. Sasa sahii hata juzi hatukulima. Juzi kwa sababu tractor hawezi pita hapa. Hata sahii nikipeleka wewe huko utapata nyanya, mahindi nini. Lakini sasa yeye ameshindwa hata hizo vitu akitoa atapitia naye wapi akipeleka soko. Kwa hivyo hizo ni shida nyingi sana tuko naye hapa. Tafadhali sisi hatutaki ati barabara ya lamu watu wekee barabara ya kuingia kwa maboma. Hiyo peke yake. Nyandwiri hatujawahi kusikizwa. Hakuna hata siku moja hii barabara juzi tu Nyandwiri huko ndani hakuna barabara. Mimi naweza sema kutoka independence hakuna kitu tumepata hapa tangu tupate uhuru. Hawa viongozi wanakujanga tu wakati ya kura. Wananchi tumechoka. Tafadhali kama iko usaidizi tunaweza pata tupate. Kama hakuna tuelezwe sisi hatulipi ushuru tutafute njia nyingine tunaweza pata usaidizi. Jina yangu naitwa Filisto Onyango Mundi. Oh, sida ile tuko naye ni barabara. Hakuna pale ile tunapita. Mguu yetu yanabam. Na kama mguu mabam, koroka hata ukitembea, uwezi tembea. Na bila asubuhi ukipeleka mtoto kwa shule lazima ubebe mtoto upeleke wajukuu. Na sisi tuko na wajukuu atima ile wa mama yao hayuko, baba yuko. Sasa lazima ubebe mtoto mdogo upite naye hapo. Na hakuna njia. Njia ndio tunalia. Na mnyama ile tunakula mahindi yetu ndio tunalia. Serikali asaidie sisi. Mimi naitwa Gaudensia Nyango Dongo. Mimi naishi hapa Nyandwiri Village. Na enyewe tuko na shida ya barabara. Tunataka barabara watoto wawezi pita hii ambao watu walitengeneza na mkono. Sasa tunataka barabara. Tumeshaenda mara nyingi na hakuna hata usaidizi. Hakuna usaidizi hata kidogo. Enyewe tunataka barabara, watoto waende shule, wakina mama ambao wako na nini na mimba pia waende hospitali. Kwa majina naitwa Osko Pondo, natoka hapa Nyandwiri. Shida letu ni barabara. Hatuna maendeleo kwa hii area yote. Hatuna barabara, tumekuwa neglected kuanzia administrative unit ukielekea political angle. Hawa wote wametuweka nyuma. Kwa majina mimi ni Fredrick Odhiambo Wandala, mimi ni village elder wa Nyandwiri. Nasisitika sana kama serikali imekutupilia sisi mbali. Hatuna barabara, hatuna maji mazuri ya kunywa. Watoto kila asubuhi tunabeba watoto kama wanaelekea shule. Hii ni shida gani? Watu wa Nyandwiri village tuko na maboma
88 household. Aya, tuko na karibu watu 658. Kujumlisha yote wako Nyandwiri, mimi ndio head yao. Asanteni. Sasa kwa majina ninaitwa Makana. Makana nani? Makana Bernard. Hapo ndio kwetu. Hata bomangu iko hapo nyuma. Ile vitu tunaona, hata ikitu vile tunaanza tufanye hivi, hatuko kwa maandamano ya mawe. Au watu wanachukua sisi kama tunakaa katikati ya bahari huko. Kama sio hivyo walete meli ya kubeba watu kupeleka mahali tunakaa. Maanake hata watu hawawezi kuingia. Hata juzi kuna rafiki yangu anakuja hapo. Hawezi kuingia. Ng'ombe pia hapo, ng'ombe izaenda na ikaenda Manyala huko. Maji ikaenda naye. Ng'ombe mbili ikavunjika hapo tu. Sasa tutafanya vipi? Kura tutapigaga tu ati hatuna mahali ya kwenda? Haiwezekani. Inasemekana hii barabara mara iko na, hata juzi nilienda kwa MCA kuuliza hii mambo ya hii barabara. Anasema oh, sijui hii barabara, sijui nini. Mara hii sijui pesa ina, sijui iko wapi. Inatakani itawanywe ndio iletwe kwa hii barabara. Inawezekana wazee? Haiwezekani. Huwezi kutawanya ile pesa nisapiga na hii budget kwa nyumba yangu hadi tena tulete kwa nyumba yako informa. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa hivyo ninamaliza na hapo. Kwa hivyo kama ni watu wakusikia wasikie. Tunachoka na hao watu. I want to say that the road that equation is not new to me. I'm aware about the road. Sometimes back I believe that I got a copy of the letter that was addressed to the governor. The villagers wrote a letter to the governor complaining about the road. It is not a new road that is supposed to be maintained. It's a road, a request of opening a new road. Therefore, I think our technocrats are on the ground. They are working on it. There are some procedures that are supposed to be followed. And initially, when the road is being opened, surveyors must be involved, the department. And we should know where the road is supposed to be passing. So I'm not, actually, it is not new to me. It is not something new to me. So what I want to tell the people of Nyandwiri village is that we've taken cognizance of the fact that they don't have a road and they have placed a request. Therefore, we're moving forward and currently in this ongoing budget that is being prepared, the road might be opened, actually. I'm not a bit sure because the budget is not to completion, but it will be opened. That what we are requesting is just patience from the side of the villagers. So we have not denied or refused to do the request that has been brought. That also what should come out clear is that in this ward we have more than 10 sublocations whereby each and every village sublocation must get its own share. So when we are doing apportioning this amount that is given to the ward, that is 24 million. We must ensure that equity is provided. So I believe that moving forward, in few months, Nyandwiri village will have, will get their share, the road will be opened. Okay. Ne.
No poor, talk about poor though. Enough is enough. We cannot accept to make barabara. Tumechoka kabisa. Tumechoka. Kuja on ground, one macho, kuja. Kuja on the ground, bidi tumbebe. Hata ule mametu ametoka shamba, hawezi vuka. Ona barabara. Hatuko kwa bahari. At least tuokoe ile njia yetu ya pale inasababisha hii mtaro hii isumbuke. Tumesema kwa upole, tafadhali sikia. Sikia. Sisi barabara. Barabara.
Wandare mwadwa lokado.